Kabla hatujaomba, hebu tusikilize neno la Mungu, kisha tutaomba pamoja. Zaburi 121 inasema, nitainua macho yangu kuelekea milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Hata kuruhusu mguu wako uteleze, yeye akulindaye hatasinzia. Tazama, yeye ailindaye Israeli hasinzii wala halali. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ndiye kivuli chako mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atauhifadhi nafsi yako. Bwana atauhifadhi kutoka kwako kutoka sasa na hata milele. Sasa hebu tuombe pamoja. Baba mpendwa wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye nguvu na upendo. Daima upo katika maisha yangu na daima unanikumbusha jinsi unavyonijali bila mipaka. Kuanzia wakati ninaamka hadi wakati ninaenda kulala, uko hapo ukiniongoza, ukinilinda na kunizunguka kwa upendo wako. Ninasimama nikishangazwa na ukuu wako, kwa maana hakuna aliye kama wewe. Katika kila mawio ya jua ninaona rehema zako, na katika kila machweo ya jua ninahisi amani yako. Hata katika nyakati ndogo ambapo naweza kusahau kutambua, wewe bado unafanya kazi katika maisha yangu. Umenionyesha upendo kupitia wema wa watu wengine, kupitia uumbaji wako, na zaidi ya yote kupitia dhabihu ya mwana wako Yesu Kristo. Ninawezaje kuonyesha kikamilifu shukrani yangu kwa yote uliyofanya? Upendo wako ni wa subira, mpole na hauna mwisho. Nataka kukushukuru kutoka ndani kabisa ya moyo wangu kwa uaminifu wako wa kudumu. Wewe si Mungu aliye mbali, bali ni Mungu anayekuja karibu, anayetembea pamoja nami na kubeba mizigo yangu inapokuwa mizito sana kwangu kubeba. Ahadi zako, Bwana, ndizo msingi imara ninaosimama juu yake. Zinajaza tumaini ndani yangu ninapohisi kukata tamaa, na zinaleta amani ninapohisi wasiwasi. Wewe ni usalama wangu, kimbilio langu na mahali pangu pa kupumzika. Ninakuamini kwa sababu umeahidi kunilinda dhidi ya mabaya yote. Unaniokoa kutoka upweke ninapohisi niko peke yangu, na unanilinda dhidi ya mabaya ya dunia hii. Ninapata faraja nikijua kwamba hakuna kitu kinachoweza kunigusa bila kwanza kupita mikononi mwako. Ninashikilia kwako, mwamba wangu na ngao yangu, kwa sababu wewe hutikisiki. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo na kutangaza kwa moyo wangu wote kwamba wewe ni kimbilio langu na nguvu zangu. Katikati ya machafuko, wakati maisha yanaonekana kunishinda na mizigo inaonekana kuwa mizito sana, wewe ndiye ninayemgeukia. Wewe si msaada wa mbali tu, bali wewe ni msaada uliopo wakati wote katika nyakati za shida. Hakuna wakati ambao uko mbali sana au una shughuli nyingi kiasi kwamba huwezi kunijali. Uko hapa sasa, daima tayari kuniinua na kunibeba kupitia kila ninachokutana nacho. Wakati moyo wangu una wasiwasi, unautuliza. Wakati akili yangu imejaa mawazo mengi, unaleta amani ipitayo ufahamu wote. Ninapata faraja kubwa nikijua kwamba niko chini ya ulinzi wako, Mungu ambaye hasinzii wala halali. Ni ajabu sana kujua kwamba daima unaniangalia. Hata katika nyakati za kimya ambapo ninahisi sionekani au nimesahaulika, wewe unanijua na unanijali. Unawatunza watoto wako kwa upendo, si kwa sababu lazima, bali kwa sababu unafurahia kufanya hivyo. Hakuna upendo kama wako Yesu, upendo safi, usio na ubinafsi na ulio mwaminifu. Unanijali kwa njia ambazo siwezi kuelewa kabisa, na unafanya hivyo kwa upendo usio na mipaka. Neno lako, Bwana, limejaa hadithi zinazoonyesha nguvu zako kubwa na kunikumbusha kwamba wewe ni Mungu mwenye uwezo juu ya yote. Nafikiria kuhusu hadithi ya Danieli aliyerushwa katika shimo la simba, lakini ulimlinda. Nafikiria jinsi ulivyogawanya bahari ya Shamu kwa ajili ya Waisraeli, ukatengeneza njia mahali ambapo hapakuonekana kuwa na njia. Hadithi hizi zinajaza tumaini na imani ndani yangu kwa sababu zinaonyesha kwamba unaweza kufanya yasiyowezekana.
Na ingawa huenda sikabiliwi na majaribu kama Danieli au Musa, najua kwamba bado wewe ni Mungu yule yule anayelinda na kutoa mahitaji. Hata katika maisha yangu ya kila siku ninakutana na changamoto ambazo zinaonekana kubwa sana, lakini ninaamini kwamba uko pamoja nami katika kila hatua ninayochukua. Kila ninapotoka nyumbani, kila ninaposafiri au kufanya shughuli zangu za siku, ninaomba uwe ulinzi wangu. Kama ulivyofunga vinywa vya simba kwa ajili ya Danieli, funga vinywa vya hofu, mashaka na hatari katika maisha yangu. Uwe mwongozo wangu wa kila wakati, yule anayetembea mbele yangu na kunyoosha njia yangu. Hujawahi kuniacha na najua hutanisahau kamwe. Bwana, ingawa sihitaji muujiza wa kimwili kama kugawanyika kwa bahari, ninakutana na vikwazo vingi vinavyoonekana kuwa vigumu kushinda. Maisha mara nyingi yanaweza kuonekana kama dhoruba yenye mawimbi yanayonigonga na kujaribu kunizamisha. Lakini katika nyakati hizo ninaomba uwe amani yangu. Kama ulivyotuliza dhoruba kwa wanafunzi, tuliza dhoruba zilizo ndani ya moyo wangu na akili yangu. Iwe ni msongo wa kazi, matatizo ya familia au kutoelewana na marafiki, ninaomba ulete amani na uponyaji katika hali hizo. Wakati mwingine dhoruba za maisha zinaonekana kuwa kubwa sana kwangu kushughulikia, lakini ninaamini kwamba hakuna kitu kikubwa sana kwako. Ninaomba unifungulie njia hata wakati sioni wazi. Kama ulivyowapa Waisraeli mahitaji yao jangwani, najua utanipa mimi pia hata wakati sijui lini au jinsi gani. Ninaamini kwamba utafanya mambo kwa njia ambazo siwezi hata kufikiria. Wewe ni Mungu anayeleta utulivu katika kila dhoruba na nuru katika kila giza. Huenda sina ahadi ya maisha yasiyo na matatizo, lakini nina ahadi kwamba wewe uko pamoja nami katika kila jaribu. Baba, ninapokaribia kwako, ninaomba nawe unikaribie zaidi. Nataka kuhisi uwepo wako katika maisha yangu kwa njia halisi. Neno lako linasema, Bwana ni kivuli chako mkono wako wa kuume, jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku. Ni ahadi nzuri sana. Najiona nikiwa chini ya kivuli chako, nikiwa salama na nimelindwa dhidi ya mabaya yote. Chini ya mabawa yako ninapata amani. Kuna utulivu unaokuja unapokuwa katika uwepo wako, amani ambayo haiwezi kupatikana mahali pengine popote. Katika shughuli nyingi za maisha ni rahisi kuhisi kuchoka na kulemewa, lakini ninaposimama na kupumzika ndani yako, kila kitu kingine kinapotea. Wewe ndiye mlinzi wangu wa kudumu, yule ambaye haondoki upande wangu kamwe. Ninaomba uendelee kuwa kivuli mkono wangu wa kuume, ukinilinda dhidi ya hatari za dunia hii. Nisaidie nibaki karibu nawe daima, kwa sababu katika uwepo wako kuna furaha kamili na amani. Maisha haya yamejaa hatari nyingi, kimwili na kiroho. Kila siku ninakutana na uwezekano wa magonjwa, majeraha na ajali, na ni rahisi kuogopa. Lakini ninaweka tumaini langu kwako, Bwana, kwa sababu najua wewe ndiye unayenilinda. Ninaomba unilinde dhidi ya madhara ya mwili, dhidi ya magonjwa na ajali zozote zinazoweza kunitokea. Lakini pia ninaomba ulinzi dhidi ya hatari za kiroho ambazo wakati mwingine ni hatari zaidi. Linda moyo wangu dhidi ya mashaka yanayoweza kudhoofisha imani yangu. Nilinde dhidi ya dhambi inayotaka kuniondoa kwako. Nizuie nisiingie katika mafundisho ya uongo yanayopotosha ukweli wako. Nilinde dhidi ya udanganyifu unaotaka kunipoteza. Najua kwamba adui daima anatafuta njia za kunishambulia, lakini ninaamini katika nguvu zako za kulinda nafsi yangu. Wewe ni nguvu zangu, mtetezi wangu na mahali pangu pa usalama. Bwana, wewe ni mahali pangu pa kujificha. Wakati dunia inaonekana kunishinda, ninaweza kukimbilia kwako na utanilinda. Unanizunguka kwa nyimbo za wokovu, ukiniinua roho yangu na kunikumbusha upendo wako mkuu. Unaniangalia mimi na familia yangu, ukitulinda dhidi ya mabaya yote.
Kila asubuhi ninapoanza siku yangu na kila jioni ninapokwenda kupumzika, ninafanya hivyo nikijua kwamba niko chini ya ulinzi wako wa mbinguni. Sihitaji kuogopa kuhusu kesho, kwa sababu najua kwamba maisha yangu ya baadaye yako mikononi mwako. Wewe ni mlinzi wangu, chanzo changu cha usalama, na ninaweka tumaini langu kwako. Bwana, ninategemea uaminifu wako. Kuna nyakati ambapo maisha yanaonekana kunishinda na imani yangu inaanza kutikisika. Kuna nyakati ambapo ninahisi kama ninaanguka chini ya uzito wa mizigo yangu na ninaanza kupoteza tumaini. Lakini katika nyakati hizo ninaomba uimarisha imani yangu. Nisaidie nisimame imara hata wakati dhoruba za maisha zinavuma kunizunguka. Uwe mahali pangu pa usalama, Bwana Yesu, mahali ambapo ninaweza kukimbilia na kupata faraja. Hata kama upepo wa maisha utavuma kwa nguvu, najua kwamba uko pamoja nami ukinilinda na kunihifadhi. Huenda nitakutana na matatizo, lakini najua kwamba wewe daima ni kimbilio langu na msaada wangu katika nyakati za shida. Ninakusifu Bwana kwa sababu ya wewe ni nani na kwa yote uliofanya katika maisha yangu. Ninalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa kweli. Asante kwa kunilinda dhidi ya mabaya yote, kwa kulinda nafsi yangu na kwa kuwa pamoja nami ninapotoka na ninaporudi. Ulinzi wako ni wa kudumu na upendo wako hauna mwisho. Asante Bwana kwa kusikia maombi haya. Ninaomba haya yote katika jina la thamani la Yesu, amina. Na kama maombi haya yamegusa moyo wako, tafadhali andika amina. Ninaomba kwamba kila baraka katika maombi haya iwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Na tafadhali tujulishe katika sehemu ya maoni kama ungependa tukuombee binafsi. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe daima.